France is a tool. Coronavirus ni noma. Ayo nani na wazee. Kwanza yeye miaka yako atuli. Na unajua mimi nakuhitaji hapo mbele uone ya Mungu ni mengi. Kwa sababu wewe ni wale ulikuwa unasema BBI ni lazima. Rege haiwezi kusimama. Ujue mapenzi ya Mungu ni tofauti sana. Haijasimamisha BBI peke yake na rege, imesimamisha ulimwengu na dunia mzima. So mjue Mungu yuko na mjifunze kuabudu Mungu. Pole kwa your father-in-law, najua ulipoteza your father-in-law. Lakini nataka nikuambie baada ya hiyo mazishi na ukae mbali kwa hiyo mazishi. Na pia urudi nyumbani haraka na ukae mbali. Hata hiyo microphone unaitanga press kila siku, chunga hiyo microphone. Inaweza kuwa iko na mate fulani. Alafu ikuambukize coronavirus. Na unajua corona yonene na wazee wamepita 70. Kama unajua uko na 55 and above, kaa nyumbani kabisa na ujifungie. Atuali. Unajua wewe ni mtu yangu. Na lazima uone hapo mbele mambo vile inaweza badilika. Na mjue ya kwamba msiai lazimisha vitu na kusema ati ni lazima. Kila kitu unaomba Mwenyezi Mungu. Kaa nyumbani, wacha ujuaji. Sanya wajukuu na mkae na wao. Yes.